Vijana tuyajenge Tanzania yetu. Vijana wa Shinyanga sijawasikia. Vijana tuyajenge Tanzania yetu. Kazi na utu, tunasonga mbele. Mheshimiwa Mboni Mihita, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, CP Salum Hamdun, katibu tawala mkoa wa Shinyanga, Dr. Kedmon Mapana, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais maendeleo ya vijana, Mheshimiwa mkuu wa wilaya unawakilisha wakuu wa wilaya wenzako, Mheshimiwa Julius Mtatiro, mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga, kiambatana na madiwani wote uliokuwa pamoja nao, ndugu Odilia Batimayo, katibu wa CCM mkoa wa Shinyanga, na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi ndioko hapa, management ya ofisi ya Rais maendeleo ya vijana, wakuu wa idara na vitengo kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa manispaa ya Shinyanga, wakuu wa taasisi za umma na binafsi ambao mko hapa leo, nafahamu PPRA, NSSF, TRA na wengine ambao tuko pamoja nao, wawakilishi wa taasisi za kifedha kwa maana ya benki na taasisi nyingine mbalimbali, wawakilishi wa mashirika ya kiraia na taasisi za kimataifa, viongozi wa dini mlioko hapa, wazee na viongozi wa kimila mliokuwa pamoja nasi, ndugu vijana wa makundi mbalimbali ikiwemo maafisa wa usafirishaji, wajasiriamali, wakulima, wanafunzi, makundi maalum ya watu wenye ulemavu, wana michezo na wengineo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na uhai kuweza kukusanyika leo na mimi pamoja na timu yangu kutoka wizarani kuweza kuja kushiriki na nyie katika kongamano hili la vijana platform. Ningependa nichukue nafasi hii kwanza nilete salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ameona inafaa na ni muhimu vijana wawe na wizara yao. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yetu akaamua kuunda wizara maalum ya maendeleo ya vijana ambayo ameiweka chini ya ofisi yake. Salamu zake zinasema anaamini vijana ndio nguzo ya maendeleo ya taifa letu, na yeye kama kiongozi wa nchi yetu ataendelea kutengeneza mazingira mazuri ili kuhakikisha kila ndoto ya kijana wa Tanzania inatimilika. Lakini pia nikiwa nakuja niliwasiliana na Mheshimiwa Katambi, mbunge wa jimbo hili, na alinituma niwape salamu kwamba anawasalimia sana na kesho atakuwa anaingia hapa saa 3 asubuhi akija pia kuwashukuru kwa kumchagua, na amenieleza kuwa atakuwa katika ukumbi pia akizungumza na wananchi wake. Ni kijana ambaye Mheshimiwa Rais amemwamini kati ya vijana wengi tulionao katika nchi yetu, amempa majukumu mazito na makubwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani, na ninyi kama wana Shinyanga mnatakiwa kwanza kujivunia uwepo wake, lakini pili kumuunga mkono kwa sababu iko mikoa mingi Tanzania ambayo haijatoa waziri wa mambo ya ndani, lakini Mheshimiwa Rais akaona ninyi kwa sababu mmempeleka kijana anayejitambua, anayejielewa, ambaye anaweza kufanya kazi na kumwakilisha Mheshimiwa Rais, ameamua kumteua. Naomba mpokee salamu zake na kesho mjitokeze mumpokee kwa furaha kwa sababu ndiye mwakilishi wetu. Lakini pia natambua wako wabunge wa viti maalum ambao tuko nao. Nimemwona dada yangu Mwanahamisi Munkunda yuko pale, lakini pia nilizungumza na Mheshimiwa Salome Makamba, naibu waziri, naye pia anawasalimia sana. Ndugu vijana, jukwaa hili la vijana ni jukwaa la vijana wote wanaotoka katika makundi mbalimbali. Kama nilivyotangulia kusema, kupitia jukwaa hili tutakutana na wanafunzi, tutakutana na vijana wanaoshughulisha na ujasiriamali, tutakutana na vijana wana michezo, tutakutana na wakulima, tutakutana na wafugaji, lakini pia tutakutana na wachimbaji wanaojishughulisha na masuala mbalimbali na vijana ambao katika sekta za kijamii. Mheshimiwa Rais alinipa heshima alipounda Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Katika vijana wengi ambao angeweza kuwateua wenye uzoefu na uwezo, ilimpendeza ndani ya mipango yake aone kwamba mimi ninafaa kwa kipindi hiki
kuweza kutafsiri maono yake alionayo kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Nilipokea uteuzi huu kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa sana. Ninatambua wako wengi ambao pengine walikuwa na sifa kunizidi, lakini kila nilipokuwa najiuliza pengine kwa nini aliniteua mimi, najua anazo sababu nyingi anaweza kuzisema, lakini nilijiuliza maswali haya kwa sababu mimi ni mbunge kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuwa naibu waziri wala sijawahi kuwa waziri, lakini pia familia yangu haijawahi kuwa katika siasa. Ni mara ya kwanza katika ukoo wangu anatokea mwanasiasa. Pamoja na sababu nyingi ambazo Mheshimiwa Rais anaweza akawa ameziona mpaka kuniteua, sababu mojawapo ambayo nina uhakika nayo, alitaka kutuma ujumbe kwa vijana wote wa Tanzania kwamba bila kujali historia ya familia uliotoka, bila kujali nani anakujua au nani hakujui, bila kujali wewe umetokea wapi, yeye anaamini kila kijana wa nchi hii akionyesha uwezo wake, akawa tayari kulitumikia taifa lake, ana nafasi ya kuwa mtu yote katika taifa hili. Kwa uteuzi wangu pamoja na mambo mengine, ninaamini ni ujumbe mahususi ambao Mheshimiwa Rais alikuwa anataka kuutuma kwa vijana wa Tanzania, kwamba vijana wa Shinyanga bila kujali historia zao, bila kujali ukoo na familia zao, wanaweza wakawa mtu yote wanaotaka katika taifa hili. Na hiyo ndio dhamira Mheshimiwa Rais alionayo. Na kwa sababu hiyo na mimi pia nilimwaahidi, kwa sababu najua nilikotoka na najua nilikopita. Nilikataa kuwa kiongozi anayekaa ofisini au kuwa kiongozi anayetumikiwa. Niliamua kuwa kiongozi atakayefikia vijana popote walipo na kushughulika na changamoto zao na kuhakikisha wale wasio na sauti wanapata sauti na wasio na nafasi ya kusikilizwa wanapata nafasi ya kusikilizwa. Na kwa maelekezo yake ndio maana leo tuko Shinyanga tunazindua jukwaa hili la Vijana Platform. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana ni zaidi ya theluthi moja ya Watanzania. Na taifa letu ni kati ya mataifa yenye watu wachanga kwa maana ya umri. Wastani wetu wa umri kama taifa ni miaka 19. Wametangulia nchi chache sana hapa Afrika. Kwa ufupi, Tanzania ni taifa la vijana. Lakini ukiangalia nguvu kazi, watu wanaozalisha katika taifa letu, 55% ya wazalishaji katika taifa letu ni vijana kati ya miaka 15 mpaka miaka 35. Mheshimiwa Rais anataka tutumie nguvu zinazopatikana katika kundi la vijana, lakini tutumie ubunifu wao, tutumie weledi wao kuhakikisha wanakuwa na mchango mkubwa zaidi katika uzalishaji wa taifa letu. Ndugu washiriki, ninapenda kuwakumbusha kwamba mkoa wetu wa Shinyanga una hazina kubwa na fursa mbalimbali. Kwanza, kuna sekta madini. Hakuna asiyejua kwamba Shinyanga ni miongoni mwa mikoa inayoongozwa kwa shughuli za madini. Kupitia uwekezaji mkubwa uliofanywa na kampuni mbalimbali katika mkoa wetu, kuna fursa nyingi sana zinazozalishwa, zikiwemo huduma za usambazaji, chakula, usafirishaji, ulinzi, teknolojia pamoja na uchimbaji mdogo. Vijana wanaweza kushiriki katika shughuli hii kwa kuwa mtu mmoja mmoja au pia kwa kuunda vikundi ambavyo vinaweza vikafaidika na fursa zinazotolewa. Na siku chache zilizopita, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwa Waziri wa Madini kufuta baadhi ya leseni kubwa ambazo wachimbaji wakubwa wamekuwa nazo, ambazo wamekaa nazo bila kuzifanyia kazi, na akaagiza leseni zile wapewe vijana wa Kitanzania ili waweze kumiliki uchumi wao. Na zile leseni zilifutwa tayari, na sasa utaratibu unaendelea kuhakikisha vijana wa Tanzania wanamiliki uchumi. Hawatakiwi kuwa tu watazamaji, wanatakiwa kuwa sehemu ya kujenga uchumi. Lakini sambamba na hilo, katika mnyororo wa madini, Mheshimiwa Rais aliagiza, na tayari tamko na tangazo limeshatolewa, bidhaa zaidi ya 20 zilizokuwa zinaagizwa kutoka nje ya nchi ameagiza zianze kuzalishwa ndani ya nchi kwa kutumia viwanda vidogo vidogo vya vijana watakaowezeshwa kupitia mikopo ambayo Mheshimiwa Rais tayari amekwisha kutoa fedha. Kwa maneno mengine, tunataka vijana wasiwe tu watazamaji wa mambo ya kiuchumi, lakini washiriki katika eneo la uchumi. Tunayo eneo la kilimo na mifugo. Shinyanga inajulikana kwa uzalishaji pia wa pamba, alizeti, mpunga na mifugo ya ng'ombe. Badala ya kuuza mazao ghafi, mkakati uliopo sasa, vijana waingie katika uchakataji na usindikaji wa kama vile wa mafuta ya alizeti, ufungashaji wa mazao,
lakini pia viwanda vidogo vidogo vya maziwa na nyama, pamoja na mazao ya biashara na pembejeo za kilimo. Tunayo fursa pia katika biashara na huduma. Ukuaji wa mji wa Shinyanga na Kahama umeongeza mahitaji ya huduma za usafirishaji, huduma za malazi, lakini pia huduma za tehama, ubunifu wa kidijitali, lakini pia biashara kwa njia ya mtandao. Vijana wa Shinyanga mna nafasi kubwa sana ya kutumia teknolojia kupanua masoko yenu. Aidha, kufuatia hali ya kijiografia ya ukanda huu, manispaa ya Shinyanga inaweza kuwa ni kituo kikuu, yani hub ya biashara kwa ukanda wote huu wa Ziwa, kutokana na kuwa ndio lango kuu la kuelekea mikoa ya Geita, Kagera na Kigoma, na pia kwa nchi jirani za Rwanda, Burundi na Uganda pia. Kwa maneno mengine, Shinyanga inatakiwa kuwa ni sehemu ya kimataifa kutokana na jiografia yake. Vijana wa mkoa huu wanaweza kutumia fursa hiyo kujijenga kiuchumi, lakini pia kuanzisha miradi ya kimaendeleo ikiwemo uzalishaji na usindikaji wa mazao yanayopatikana hapa mkoani kwenu. Lakini eneo lingine ni eneo la nishati na viwanda vidogo. Kuimarika kwa upatikanaji wa umeme kupitia miradi ya kitaifa kama mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais aliomalizia kutekeleza wa Julius Nyerere Hydropower Project kunafungua milango kwa viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati, na hii ni nafasi kwa vijana kuanzisha shughuli za uzalishaji badala ya kubaki kwenye biashara za kuuza tu bidhaa kutoka nje. Sasa tunaweza kuzalisha bidhaa zetu na kuzitengeneza hapa nchini. Zipo fursa nyingi zaidi ya hizi ambazo nimeweza kuzitaja, lakini nimezieleza kwa ufupi, na kupitia jukwaa hili tutaona pia namna tunavyoweza kuzipata fursa hizo. Lakini ndugu washiriki, tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alipokuwa anapita katika kampeni alisema ndani ya siku 100 aliahidi mambo 13 ambayo angetaka kuyatekeleza. Siku 100 zimekwisha timia, na katika ahadi 13 alizokuwa amezisema, ahadi 6 alizozungumza zilikuwa zinahusiana na masuala ya vijana. Alizungumza kuhusiana na urasimishaji wa shughuli za vijana, ikiwemo vijana wanaoshughulisha na usafirishaji hasa katika eneo la bodaboda pamoja na bajaji, lakini pia mama na babarishe na wamachinga pia. Na utekelezaji wa agizo hili ulishaanza kufanyika. Sisi kama wizara tuliandaa mkutano pale Dar es Salaam ambapo tuliita viongozi wa makundi haya yote makubwa, tukakutana nao, na Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alikuwa ndio mgeni rasmi, na yako mambo kadhaa yalielezwa katika mkutano ule ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais aliyatolea maagizo. Mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba masharti mbalimbali yanayohusiana na biashara yanalegezwa zaidi ili wafanya biashara wafaidike na fursa ambazo zinatolewa. Lakini eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais aligusia ni ajira, kwa maana serikali kuajiri watumishi wa kada ya elimu 7,000 na watumishi wa kada afya 5,000. Jumla ya watumishi 12,000 ambao wengi wao hawa ni vijana waliotoka katika vyuo vyetu ambao walikuwa wanahitaji kupatiwa kazi. Matangazo yalitolewa, usaili ulifanyika na watu waliajiriwa. Na leo tunapozungumza vijana hawa 12,000 tayari wamesharipoti katika maeneo yao kwa ajili ya kuanza kazi. Ahadi pia ameweza kuitimiza. Lakini sambamba na hilo, aliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kutafuta nafasi za ajira na kazi nje ya mipaka ya Tanzania. Mikataba zaidi ya 7 imeingiwa katika kipindi hichi cha kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanapata fursa ya kwenda kufanya kazi ambazo ni za staha katika mataifa mbalimbali. Awamu ya kwanza tayari tuna vijana wanaojishughulisha na shughuli za usafirishaji maarufu kama bodaboda na bajaji, wamepatiwa nafasi 300 kwa ajili ya kufanya kazi katika nchi ya Dubai, ambapo baadhi yao tayari wameshaanza kwenda. Lakini wapo wengine wanaofanya kazi nyingine tofauti tofauti, zikiwemo ufundi wa nyumba, ufundi wa magari, na nafasi zote zinatangazwa kwa ajili ya Watanzania wote. Na kama kijana uko hapa una dhamira na una nia ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, hizo nafasi zipo, na kupitia jukwaa hili tutaendelea kutoa taarifa ili uweze kuwa mmoja wa watu ambao unaweza kutafuta uchumi na kujenga uchumi wako kupitia nje ya nchi. Tunachotaka kupitia Wizara ya Maendeleo ya Vijana, kwa maono ya Mheshimiwa Rais, miaka 5 ya utumishi wake, vijana wasihangaike kupata fursa, ila vijana waamue ni fursa gani wao wanaitaka ambao wanaweza kuitumia, na kazi hiyo tayari imekwisha kuanza. Lakini ili kuboresha ujuzi wa vijana, serikali ilitenga zaidi ya bilioni 3
za kupeleka vijana katika mafunzo ya ufundi stadi katika vyuo vyetu vya maendeleo ya kijamii. Na miezi miwili iliyopita, naamini hapa Shinyanga pia wako vijana wetu wameenda pale, ambao wamelipiwa gharama zote na serikali kwa ajili ya kwenda kujifunza. Na mkakati uliopo, vijana hao watakapokuwa wanamaliza, serikali itaandaa utaratibu ili kila anayemaliza awe na toolkit kwa ajili ya kumsaidia kuanza kazi na kutengeneza kipato chake. Haya yote tunayasema kuonyesha dhamira serikali na dhamira Mheshimiwa Rais kuondoa changamoto ambazo vijana inawakabili. Ningependa kutumia nafasi hii kusisitiza kwamba jukwaa hili ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya taifa ya maendeleo ya vijana ambayo tuliirejea na kuiboresha mwaka 2024. Sera hiyo inalenga kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki katika maamuzi, wanapata fursa za ajira na ujasiriamali, wanajengewa uwezo, wanakuwa wazalendo, wabunifu, lakini pia tunajenga kizazi chenye maadili. Kupitia Vijana Platform tunatekeleza kwa vitendo matakwa ya sera hii kwa kuleta huduma karibu na vijana na kuwapa sauti katika mchakato wa maendeleo. Vile vile jukwaa hili ambalo tutazindua leo kwa mkoa wa Shinyanga linaendana na maono ya dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 inayolenga Tanzania yenye uchumi shindani, unaojitegemea na uliojengwa katika viwanda na teknolojia na kuwa na rasilimali watu wenye ujuzi. Ili kufikia dira hiyo, vijana lazima wawe kitovu cha uzalishaji, wawe kitovu cha ubunifu, lakini pia wawe sehemu ya uongozi wa taifa hili. Na wiki mbili zilizopita tulikuwa pale bungeni na tulikuwa Wizara ya Mipango ilikuwa inawasilisha mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya nchi yetu. Kitu kimoja hapo ambacho kilinifurahisha sana, na unaona dhamira Mheshimiwa Rais, zilitajwa rasilimali 10 katika nchi hii ambazo zinaweza zikatuletea maendeleo makubwa. Ukiacha madini, ukiacha mbuga za wanyama, ukiacha ardhi tulionayo, ukiacha uwepo wa maji, moja ya rasilimali ilitajwa katika rasilimali 10 ni vijana wa taifa la Tanzania. Kwa maneno mengine, hatuwezi tukabadilisha nchi yetu bila kuwekeza kwa vijana. Na hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kongamano hili linaendana moja kwa moja na utekelezaji wa dira hii ambayo nimeizungumza. Kupitia Vijana Platform, sisi kama wizara tutaimarisha mawasiliano ya moja kwa moja kati ya serikali na vijana, lakini pia tutatoa taarifa za mikopo na mitaji ambayo inatolewa na serikali kupitia mifuko na programu uwezeshi na taasisi za fedha ili kuhakikisha kwamba vijana wa nchi hii wanaendelea kupata usaidizi. Mara baada ya kuunda wizara hii ili kuhakikisha kwamba vijana moja kwa moja sauti yao inasikika, tulizindua kituo cha mawasiliano pale wizarani kinaitwa Vijana Call Center, ambacho kituo hiko kina namba 3 ambazo kijana yote anaweza akapiga kuwasiliana na wizara moja kwa moja, na namba hizi hazitumii gharama yoyote, hautachajiwa chochote. Na leo tutazitangaza ili kila kijana awe nazo, ili kama kuna jambo unaona tunahitaji kulisikia wizarani, au mimi kama waziri nahitaji kulisikia, au unahitaji kuzungumza na mimi, utapiga hizo namba na tutazungumza moja kwa moja ili tuijenge nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais nisema aliahidi shilingi bilioni 200. Na wiki chache zilizopita kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu alinikabidhi hundi ya shilingi bilioni 200 ili turatibu utokaji wake, lakini utekelezaji wake pia kwa ajili ya vijana katika nchi hii. Ninayo furaha kusema kwamba fedha hizo tayari zimetoka na vijana wameanza kuzichangamkia. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni shauku yangu kwamba maadamu nimekanyaga leo Shinyanga, nikiwa napokea ripoti za vijana waliopata mitaji hii ambayo katika hizo bilioni 200, nipate vijana kutoka Shinyanga. Nitafurahi sana tukiwa na vijana wakiwa wametoka hapa. Fedha zile zimetolewa katika wizara mbalimbali za kisekta, lakini kwa kuanzia ziko wizara 8 ambazo zimetolewa na 6 tayari zimeanza utaratibu. Ninaomba nizitaje kwa sababu maarifa au taarifa ni nguvu. Information is power. Kwa hiyo ukisikia na wewe utajua uko wapi ili uweze kujua namna ya kuzipata, na nitaeleza namna gani unaweza ukazipata. Wizara ya kwanza fedha hizo zimepelekwa ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Jumla ya shilingi bilioni 23.6 hivi ninavyozungumza ziko kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi, zinasubiri vijana kwa ajili ya kuweza kuzipata. Lakini hapa tunazungumzia ufugaji, tunazungumzia uvuvi. Na nimepita katika mikoa mingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepita Mwanza, nimepita Kagera, nimeona baadhi ya vijana tayari
wameanza kufaidika na fedha hizi, hasa wale kule wanaoshughulika na mambo ya uvuvi kwa vizimba pia. Fedha hizi zipo na nyie kama vijana mnaweza kuzipata pia. Lakini ziko fedha zimepelekwa kwenye Wizara ya Kilimo, bilioni 6 zimepelekwa kwenye Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuhakikisha wanawezeshwa vijana kwenye eneo zima la kilimo. Lakini ziko fedha zimepelekwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, jumla ya bilioni 5 ziko kwenye Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hii ni kwa vijana ambao wanajishughulisha mambo ya teknolojia, wana mawazo ya kibunifu kwenye eneo la teknolojia. Ziko fedha za kuwezesha kufanya mawazo yenu yawe halisi katika maisha. Lakini ziko fedha pia zimepelekwa kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tuna bilioni 5 ziko pale. Na nimeona tangazo limeshatolewa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3, fedha hizi wataanza kupatiwa vijana. Na utaratibu ulishatolewa. Wewe kama ni mbunifu, ni msanii, unachonga, unaigiza, unaimba, unaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi kwa utaratibu ambao umeandaliwa mkoani, unajiandikisha pale, kisha unapelekwa katika ngazi ya taifa, then baada ya hapo unapata zile fedha. Na nimeona awamu ya kwanza tayari. Nilikuwa nafikiri Singida, kijana mmoja akawa anasema ameitwa tayari kwenda kwenye usaili kwa ajili ya hizo fedha. Sasa Wanashinyanga, ninaomba sana tuzichangamkie kwa sababu hazitolewi kwa uwiano, kwa maana kila mkoa lazima upate fungu fulani. Zenyewe zimewekwa kitaifa. Kwa ambao watachangamka haraka, watapeleka mambo yao haraka na wenyewe pia watahudumiwa kwa haraka. Ningeotumia adhira hii niwaombe sana mujitokeze kwa wingi na muende kuomba hizi fedha kwa sababu ni kwa ajili yenu ninyi vijana. Ziko fedha zimetolewa kwa ajili ya viwanda na biashara. Zimetolewa katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Na nimefurahi kusikia kwamba kama mkoa mna eneo maalum limetengwa kwa ajili ya uanzishaji wa viwanda. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa na inadi, alisema ataanzisha kitu kinaitwa industrial shed, kwa maana ya kwamba maeneo maalumu ya viwanda yanayopatikana maeneo mbalimbali. Na nyie kama mmeanzisha ile eneo la viwanda, nilienda kule Bukoba nikakuta pale manispaa wana eneo tayari la viwanda, industrial shed iko pale. Na sisi kama wizara tumewapambania wale vijana walioko pale. Wako pale vijana wanatengeneza magari, mechanic, wako vijana wanatengeneza furniture, wako vijana pale tuliokuta wanatengeneza aluminium, wako vijana wanatengeneza mifuko ya vifungashio, wako vijana wanashughulisha na keki tuliokuta na mikate wako pale. Na mimi nilivyoona nikasema maadamu wao wamefanya, lazima pia wawe sehemu ya kupata hizo fedha. Na siku chache zijazo watapokea sehemu ya hizo fedha kwa ajili ya kuimarisha kile kitu walichokuwa wanakifanya, ili kuongeza tija na nguvu zaidi. Lakini pia serikali tumekubaliana tenda zinazohusiana na shughuli ambazo vijana wanazifanya, tuwanoe vijana wakizi vigezo ili waweze kuzichukua. Wale wa manispaa pale niliona madawati yote yanayotakiwa katika shule za pale Bukoba walipewa tenda ya kuzalisha pale. Tunataka tuwawezeshe vijana wetu wasio watazamaji lakini washiriki katika shughuli za kiuchumi. Lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake pamoja na makundi maalum, kuna bilioni 5 zimepelekwa katika hiyo wizara. Na wale wafanyabiashara wadogo, hii ni mikopo ya riba nafuu sana, ambao naamini waafisa maendeleo ya jamii wako hapa wanafahamu utaratibu, na nimemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa akieleza idadi ya wafanyabiashara ambao wamesajiliwa mpaka saa hizi na kiwango cha mikopo ambacho kimetolewa. Habari njema ni kwamba kuna bilioni 5 za ziada ziko pale, zinawasubiri wafanyabiashara wadogo waweze kuzitumia. Lakini pia juzi nilikuwa Mwanza. Tukiwa Mwanza mwezi wa 12, wizara imeundwa mwezi wa 11. Mwezi wa 12 tukapokea vijana fulani kutoka Mwanza, wamekuja na mawazo. Walikuwa na kongamano kama hili kule Mwanza, wakafundishwa kutengeneza mawazo ya biashara, wakapata mawazo ya biashara 9. Katika wale 9 wakachuja, yakabaki 6. Katika wale 6 matatu wakatuletea wizarani. Na sisi tulipoangalia, na mimi nilivyoangalia, kwa sababu mawazo yale yalikuwa yanalenga kuajiri vijana wenzao. Kwanza walikuwepo vijana 7 ambao wanajikita katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, lakini pili walikuwepo vijana wengine ambao wanajikita katika shughuli za usafirishaji. Ndoto zao ni kuja kuwa wasafirishaji wakubwa kwenye mambo ya logistics, kumiliki magari, mabasi na magari ya mizigo. Lakini kwa kuanzia wakasema tunahitaji vyombo vidogo kwa ajili ya usafirishaji. Tulipoangalia maono yao, tulipoyakagua, tukaona ni vijana wenye nia ya dhati ambao wanaweza kuonyesha mfano kwa watu wengine. Juzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumekabidhi milioni 200 kwa vijana wa Mwanza ambao katika makundi mawili. Nasema haya ili kuwaonyesha kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan haitaki kusema maneno, inataka kufanya vitendo.
Waliomba mwezi wa 12, mwezi wa pili tumewapatia pale. Na hao watu mara nyingi ukisema hivyo wanasema labda walikuwa wanafahamika, walikuwa wanajulikana. Ni watu ambao hata mimi ndio mara ya kwanza nimewaona. Ni watu ambao walikuwa moto kupambana. Natoa wito kwa vijana wa Shinyanga. Fursa zipo, zinawasubiri ninyi muweze kuzitumia. Shinyanga tuko pamoja. Wameitikia wachache. Shinyanga tuko pamoja. Naeleza haya kama sehemu ya kuwatia hamasa ili muone kwamba jukwaa hili ni sehemu muhimu ambayo inaweza kuwasaidia. Serikali inaamini katika kasi, wazi, lakini pia na uwajibikaji. Kupitia maafisa maendeleo ya vijana katika kila halmashauri, tutahakikisha kwamba changamoto zenu zinatatuliwa kwa wakati na fursa zinawafikia walengwa. Na katika mikopo hii, ningependa nieleze maeneo machache ya uboreshaji wa utoaji wa mikopo ambao vijana wamekuwa wakilalamikia kwenye maeneo mengi sana. Eneo la kwanza limelalamikiwa sana na vijana ni eneo la vigezo. Wengi wanasema ukienda lazima uwe na dhamana. Si ndio tumesikia hivyo? Wanasema unahitaji kuwa na dhamana. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba mikopo hii inahusiana na vijana. Kijana hahitaji kuwa na dhamana yoyote. Milioni 200 tulizozitoa kwa awamu ya kwanza kwa vijana wa Mwanza, hakuna kijana aliyeweka hati, hakuna kijana aliyeweka kiwanja, wala hakuna kijana aliyeweka nyumba. Sisi tumewaamini vijana, tukiamini kwamba kile tulichowapatia, vifaa tulivyowapatia ndio vinatumika kama dhamana, kama collateral yao. Kwa hiyo tumeondoa mambo ya dhamana katika mikopo ya vijana, ili kila kijana bila kujali uwezo wake wa sasa aweze kupata fedha na kuweza kuwekeza. Lakini eneo la pili ambalo lilikuwa linazungumzwa sana na vijana ni kwamba unapewa pesa leo, unahitaji kufanya marejesho kuanzia kesho. Mradi unakuwa hujaimarika, mradi unakuwa hujakua, mradi unakuwa hujasimama vizuri. Mimi pamoja na wataalamu pale wizarani tumekubaliana kupitia mwongozo mpya ambao umetolewa sasa hivi katika miradi yote ya vijana ambayo itakuwa inapitia mfuko wa maendeleo ya vijana, tuna grace period, tuna muda wa kumwacha kijana azalishe kati ya miezi 3 mpaka miezi 6. Kikundi cha kwanza tulichowapatia guta jana kwa shilingi milioni 100, guta zao nafikiri ziko 5. Wale wataanza kurudisha mikopo yao baada ya miezi 3. Kikundi cha samaki wataanza kurudisha mikopo baada ya miezi 6, ili kuhakikisha kwamba wameimarika na wanaendelea kuzalisha. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka fedha tunazozitoa ziache alama na kuwakomboa vijana katika changamoto zao. Kwa hiyo ninawatia moyo vijana kwa mara nyingine. Tunaendelea kuboresha mazingira, lakini pia tunaendelea kuboresha taratibu za utoaji mikopo ili ukianzisha biashara isife. Pamoja na hayo, tuko kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na wenzetu wa TRA kwa ajili ya kuboresha mazingira ya vijana, hasa katika swala zima la kodi. Na hivi karibuni tutazindua dawati maalum ambalo linashughulika na masuala ya vijana inapofika swala la kodi, ili kijana yote wa nchi hii asikwame popote na asikwamishwe na jambo lolote, ili afanikiwe katika malengo yao. Vijana tuyajenge, vijana tuyajenge. Ninawasihi sana muendelee kushiriki katika jukwaa hili na mshiriki kikamilifu. Uwekeni mbele nidhamu, uadilifu, lakini pia ubunifu. Maendeleo ya Shinyanga hayataletwa na mtu mwingine, yataletwa na vijana wa Shinyanga wenyewe. Napomalizia, naomba nieleze mambo matatu ambayo wewe kijana ukiwa nayo yanaweza yakakufikisha mbali na yakakufanya kuwa tofauti katika maisha yako. Tanzania ina vijana wengi. Vijana kati ya miaka 15 mpaka 35 ni vijana takriban milioni 20.6. Nini kitakutofautisha wewe na vijana wengine? Kila kijana anataka kufanikiwa, lakini sio kila kijana amejitayarisha kufanikiwa. Kila kijana anataka kuwa mtu mkubwa, lakini sio kila kijana anaweza kulipa gharama za kuwa mtu mkubwa. Kila kijana anataka kufika mbali, lakini sio kila kijana yuko tayari kujinyima sasa hivi ili afike mbali kesho. Yako mambo matatu ningependa niwaachie ili tunapoendelea na mijadala ujitazame na ujiangalie kama unayo, ili uweze kuyaishi kwa ufasaha. Jambo la kwanza, kila kijana hakikisha una ndoto kwa ajili ya kesho yako. Hauwezi kufika mahali ambapo hujapaona bado. Hauwezi kuona kitu ambacho ndani yako hakijakuwa bado. Duniani hauoni kitu kilichopo, unaona kitu unachokitafuta. Ndio maana leo ukisema nataka kumiliki gari ya aina fulani,
ukitembea barabarani utaanza kuiona hiyo gari kwa wingi kulivyokuwa unavyoiona mwanzoni. Ndio maana leo ukinunua simu ya aina fulani, kila mwenye simu kama ya kwako utamgundua, utamuona, kwa sababu duniani hauoni kilichopo, unaona unachokitafuta. Ndio maana ukiwa na mpenzi wako, mnapendana, mnaishi vizuri, utaona mazuri yake. Siku mkigombana unajiuliza, hivi huyu na hili komwe nilikuwa nampeleka wapi? Lakini zamani ulikuwa ulioni. Zamani ulikuwa uoni ufupi wake wala uoni kichogo chake. Lakini mkishaachana utaona makosa mengi ambayo mwanzoni ukuyaona. Kwa nini? Duniani hauoni kilichopo, unaona unachokitafuta. Kwa hiyo fursa ziko hivyo hivyo. Tukikaa hapa leo, kuna watu watasema hizi fedha bwana za watu fulani. Hizi wanazungumza, kuna watu washapangwa. Ukizungumza hivyo, huwezi kuona kitu, utaona giza mbele yako. Lakini ukiamua ukasema mimi mwaka huu 2026 ni mwaka ambao lazima nianze kitu changu mwenyewe, lazima nijiajiri, lazima nipanuke, utaanza kuona fursa nyingi zinazoambatana na ndoto ulionayo. Kwa wito wangu kwenu, hakikisha una ndoto ya maisha yako. Ndoto yako ndio mtaji wako. Ndoto yako ndio kesho yako. Na katika hili ningekusihi sana, epuka watu ambao wanakatisha tamaa ndoto za watu wengine. Unajua saikolojia ya mwanadamu inasema hivi, kukiwa na jambo baya, kila mtu anataka amjumlishe kila mtu. Ila kukiwa na jambo zuri, mtu anakuwa anabaki nalo peke yake. Ndio maana mtu akiwa hana hela, akifika sehemu watu wakianza kuongea utasikia, siku hizi hatuna hela, lakini hajui kama mimi ninayo au sina. Kwa nini? Watu wamezoea kujumlishana kwenye mambo mabaya. Mtu yeyote anayekuambia kwamba unachokiamini hakiwezekani, ni wewe ndio utaamua kwamba kiwezekane au kisiwezekane. Watu 1,000,000 wakikuambia hauwezi, lakini wewe ukaamini kwamba unaweza, itawezekana. Lakini watu 1,000,000 wakakushangilia wakakwambia unaweza, wewe ukaamini kwamba hauwezi, haitawezekana. Mtu wa kwanza anayezuia ndoto yako sio mazingira ya nje. Mtu wa kwanza anayezuia ndoto yako sio mzazi wako wala sio serikali. Mtu wa kwanza anayezuia ndoto yako ni wewe mwenyewe. Ndio maana tunaweza tukazaliwa kwenye familia moja, tunaweza tukasoma shule zinazofanana na mazingira yanayofanana, lakini matokeo yetu yatakuwa ya tofauti. Kuwa na ndoto kijana, kuwa na ndoto kwa ajili ya kesho yako. Ukifumba macho namna hii, jione kesho unakwenda wapi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi hapa nilikuwa naingia pale bungeni, askari mmoja akaniita pale getini. Akaniuliza, unanikumbuka? Nikamwambia nitakuwa nimekusahau. Akaniambia, mimi nilikupiga picha, ulikuja hapa bungeni na mwenzako, ukasimama hapa ukaniomba ruhusa kupiga picha kwenye hili jengo, ukaniambia siku moja na mimi nitaingia kwenye hili jengo. Sasa nashangaa umeshaingia na umekuwa waziri. Ni ndoto ilikuwepo. Na hiyo picha nitaipost hivi karibuni ili watu waione. Nilipost na nilimwambia yule askari, nikamwambia mimi namwamini Mungu kwamba kuna siku nitakuja hapa. Sitakuja kama kutembea. Na siku nilikuja kutembea, lakini sikuingia hata bunge. Nilikuja kuangalia mazingira tu ya bunge. Sikuweza kuingia ndani. Lakini ndoto huwa inaongea. Ndoto inakupa nidhamu. Ndoto inakupa kuinuka pale mtu anapokuangusha. Ndoto inakufanya uongee mambo ambayo mwingine hawezi kuyaelewa, kwa sababu ni kama umevaa headphone, wewe unacheza muziki ambao mimi siusikii, mtaona wewe umechanganyikiwa, lakini wewe peke yako ndio unasikia muziki wako. Ndoto yako ndio muziki ambao unatakiwa ucheze, na usiamini mtu mwingine yote anaweza kuambia kitu tofauti. Jambo la pili ninalopenda kuachia vijana wenzangu, kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu. Jenga nidhamu. Na kuna maeneo yafuatayo unatakiwa ujenge nidhamu. Kwanza, jenga nidhamu ya muda. Muda ndio rasilimali pekee huwezi kuirudisha inapopotea katika maisha yako. Na sisi wanadamu tuna kipindi cha miaka 0 mpaka 25, huwa tunaita kipindi cha asubuhi. 26 pale ukienda mpaka 49 kinaitwa kipindi cha mchana. Ukianza 50 kuelekea mpaka 75 kinaitwa kipindi cha jioni. Baada hapo ni kipindi cha usiku. Kuna mambo ukichelewa kuyafanya kipindi cha asubuhi, utatumia gharama kubwa kuyafanya baadaye, au utashindwa kabisa kuyafanya. Mambo unayotakiwa kuyawekeza sasa hivi usichelewe. Ndio maana wazee wengi kukutana nao hawajilaumu kwa mambo walioyafanya, wanajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hawakuyafanya, kwa fursa ambazo hawakuzichukua, kwa vitu ambavyo hawakuvifanya, kwa fikra zilizokuwa hasi katika maisha yao. Na wewe
jenga nidhamu ya kutumia muda wako vizuri. Muda ulionao sio mrefu kama unavyofikiri. Muda wetu wa kuwa na nguvu za kufanya kazi ni mchache sana. Kama wewe leo una miaka 25, una miaka 20, maana unazungumzia miaka 20 ijayo, miaka 25 ijayo unaanza kudecline. Usipotumia muda wako vizuri sasa hivi, utakuja kuwa mzee mwenye hasira, unayechukia watu wanaofanikiwa. Unajua ukutana na wale watu ambao ukicheka tu muangalie wanajichekesha tu hapa. Ukitembea muangalie anavyotembea, anajiona wa maana. Ni hasira zinazotokana na watu kutofanikiwa na kutotimiza ndoto zao. Sasa wewe kijana, ili usiwe mzee wa hasira, hakikisha umetumia muda wako vizuri. Wekeza kwenye muda wako. Achana na watu ambao kila siku wana maneno hasi. Kila kiamka asubuhi, hii serikali, huyu rais, huyu mbunge, huyu mkuu wa wilaya. Mwingine nimekutana na mtu siku moja na miaka 42, anakuja ananiambia wakati unafundisha hivi. Akuja ananiambia, "Bwana naomba unisaidie, mimi nimeshindwa kufanikiwa kwenye maisha yangu." Akamza kwa nini? Akasema, "Unajua wazazi wangu mimi kwa kweli hawajanitunza vizuri. Mimi mpaka leo ni yatima." Miaka 42 unajiita yatima? Miaka 42. Maisha hayana tabia ya kuwafanikisha watu kwa kuonea huruma. Maisha yanakufanikisha kwa kufuata kanuni ambazo zipo, unatakiwa uzifuate. Kujenga nidhamu. Tumia muda wako vizuri. Usipoteze muda wako. Unaenda kwenye mtandao, unaangalia nini? Unamfollow nani? Unajifunza nini? Kila unachojifunza, Waingereza wanasema garbage in, garbage out. Uwezi ukaangalia mambo negative, wewe ukabaki kwa positive, haiwezekani. Uwezi ukakaa na watu wa mbea, wewe usiwe mbea, haiwezekani. Siku ya kwanza utakaa kimya, siku ya pili utasema siku ya tatu itabidi na wewe uchangie kwa sababu utaonekana unawanyonya wenzako. Ambatana na watu positive. Niwaambie, nchi hii miaka 5 ijayo tutasimama hapa, kuna mabilionea vijana watatoka hapa Shinyanga. Amua wewe mmoja wapo. Usikae pembeni unasema tu kuna watu wameandaliwa, kuna watu watakuwa. No, jenga nidhamu kwenye maisha yako. Dunia ina tabia ya kuchagua nani afanikiwe na nani asifanikiwe. Na uchaguzi huo hautokana na jina lako, dini yako, jinsia yako au historia yako. Uchaguzi huo unatokana na nidhamu ulioijenga. Jenga nidhamu. Eneo la mwisho, focus. Ukiamua jambo lako, usikubali kuyumbishwa na watu ambao hawajui wanakoelekea. Ukiamua jambo lako, amua kuwekeza nguvu katika ulichonacho. Leo mimi nimesimama hapa kama waziri wa maendeleo ya vijana. Lakini miaka michache ijayo, kuna watu wenu, baadhi yenu mtatoka huko, ndio mtakuwa mnahutubia vijana huko. Maana yake ni nini? Jiandae. Mafanikio ni fursa inapokutana na maandalizi. Ukiwa hujajiandaa, hata tukaleta mabilioni mengi hapa Shinyanga, kama hujajiandaa huwezi kuitumia. Kila siku nilikuwa nawaambia watu, jamani, fedha za mama zinakuja, jiandae, weka wazo, anzisha kikundi. Usisubiri mpaka zimefika ndio unaanza, utakoshachelewa. Lift inamkuta mtu aliyoko barabarani, haimkuti mtu aliyoko nyumbani. Kwa hiyo hakikisha umejiandaa na umefocus. Nataka niwamalizie kwa mfano huu kwenye eneo zima la focus. Siku moja kulikuwa kuna watu wanapita mahali. Walikuwa wanapita, kukawa kuna ukuta, alafu kule ndani watu wanaimba, wanashangilia, wanahesabu. 13, 13, 13. Walikuwa wanapita watu watatu. Mmoja akasema, nataka nione huko ndani wanahesabu nini. Wale wenzao wakaambia, sisi tunajua tunakotaka kwenda. Twende tukamalizie kazi tunataka kufanya. Hapana bana, mimi nataka nione tu ni nini. Wakaendelea kuhesabu 13, 13. Kulikuwa kuna tundu dogo hivi. Akaenda akachungulia. Alipochungulia akachomwa na kitu cha ncha kali. Jicho likatoboka. Wimbo ukabadilika. 14, 14, 14. Kumbe zile 13 ilikuwa ni watu waliotobolewa jicho. Kwa kushindwa kufocus kwenye mambo yako, utatobolewa jicho, utapata pancha kwenye malengo yako, utaishia kuzeeka kabla ya umri wako. Focus, amua unachokitaka, pambania unachokitaka. Baada ya maelezo haya, natamka rasmi kwamba jukwaa linalojulikana kama Vijana Platform mkoa wa Shinyanga limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba tusimame wote, tusimame, piga makofi. Vijana